Tembo dume anaweza kukua hadi mita 4 kwa urefu na uzito wa hadi tani 7, wakati jike bado wanaweza kupimwa kwa tani 3.5 tu. Kulisha mnyama mkubwa kama huyo huchukua chakula kingi. Ulaji wa kila siku wa chakula ni karibu kama 4.7% ya uzito wa mwili wake. Tembo huyu inakadiriwa ana umri mkubwa na pia hajakutana na jike kwa muda mrefu. Hivyo ana tabia ya kuwa na hasira na matambo akikutana na watalii njiani huzuia gari. Pia hujimwagia vumbi ikiwa ni mojawapo ya tambo zake. Mara nyingi majike humkataa kwa sababu huwa amepitwa na wakati, yani tembo mzee kibabu.